Karibu sana kwenye Shem Talk bana. Mafreno tu. Eh, lazima makofi juu ni episode nyingine. Season ni 2. Mm-hmm. Episode ni 4 Frank. Eh, episode ni 4 Joe Kamko na Rada na sisi Joe tumekuja tena ni another Monday hapa tuko ndani ya nyumba. Jeshi ya Shem Talk kama kawa. Lazima tuanze. Mimi ndaanza hapa leo Joe. Uh-huh. Mjama mwenye glucose, msee ana handle mahewa hapa anaitwa Frank. Karibuni Joe. Au sio Joe? Hii wing Joe jina ni Bona Gishuru. Leo nimekaeria Charles Slim Joe huko kwa boda boda anachelewa. Mm-hmm. But haina ile si tutaanzanga au sio? Kabisa mwanzie Joe. Na hasa hapa mwanzie ni Willis the Virus aka the Naked Wire. Najua mimi ni ule msee huwa anachoma nje na ndani ama au sio? Eh Joe huko Joe wing Joe. Omera. Tuanze hapa. Message tuanze. Acha tuanze hapa. Eh Joe. Ladies first. Yeah. All right. Mimi naitwa Josie Elkington. Uh-huh. I was born and raised in Malindi. Yeah man. But I'm back. I'm here in Nairobi. Uh-huh. I'm here in Nairobi. Uh-huh. See how this goes. Au sio. AKA. AKA Bobby. Bobby. Au sio. AKA Kibao sio. Eh alafu mzito Joe. Manze. Mhm. Kama kawa. Slim B. Slim B. Unajua. Born Nairobi. Uh-huh. Nigga from Githurai. Uh-huh. Najua lakini sasa ina represent H-Town. H-Town kama kawa au sio Joe. Yeah. Shukran Joe sana kwa kutokea Joe. Nimekumbuka tulikuwa na wewe Joe Friday Joe umenigongeshea Joe mazuri mazuri Joe tukaamua lazima pia mafans Joe tuwaguzishie au sio Joe. Yeah. Wale nigongeshea vitu zingine Joe. Joe zilikuwa right Joe. Eh lakini hadi kabla tuende mbali sana Joe Frank Joe. Si unajua Joe lazima tujue ndiwike Joe imetoshia. Eh ndiwike ilikuwa lit manzee. Uh-huh. Ilikuwa imewaka tu ile deadly. Kila msemo mwenye amelink na sisi anajoga Friday venye si ufanya. Uh-huh. Up to scratch Joe this time haikuwa mtaani what's good. Uh-huh. Kuli manage kulink up na wasa creatives garage pia. Uh-huh. Tukalink up na beats per minute. Uh-huh. Kadu kitu inaitwa The Stride. Ilikuwa kitu fiti sana. Jack Russell come through 99 more the manzali perform. Wase wengi walikuwa ndani ya nyumba ilikuwa tu yani imeshika tu deadly. Uh-huh. Sato manze tuka Sato na Sunday tukaamua ni maintain na familia manze masistango wa small wametoka kutoka chuo. Mm-hmm. So ilikuwa tu yani madishi kungedhi ya mtaani. Yeah. But end week imekuwa legit sana. Sio. Eh Joe ukisema Joe story ya Friday. Joe nakumbuka di Bobby nilikucheki Creative Garage. Ilikuwaje wewe? Nilienjoy. Uh-huh. It was the first time quack to Kai, so uh-huh. I appreciate it. Hey, Slim Bijo. Ah. Eh, hiyo ndio ndo ulikuwa unaniguzishia mazuri. Maze sio siku ndo uliniambia hata uscam what's good to get to the switch to Creative Garage. They don't issue quick give down and uh-huh. Kitu some crazy things. Mm-hmm. Yani wase wanafaa kujua what is going on. Au sio? Alafu Sato Sunday wewe ilikubambia wapi hivi? Ah Sato ilikuwa birthday boys wangu hata ana represent for 20 degrees and anaitwa Kid the Rapper. Kid the Rapper. Mtasikia staff zake hapa hivi nimekaa nazo yani ilikuwa birthday yake so sisi tulikuwa tu lit. Mlikuwa lit mbaya au sio? Angro hapa. Eh buda. Aha. Mimi tutaanza Friday up to scratch pale Creative Garage. Aha. And then on Saturday nilikuwa na kabash kwa Keja. Aha. Nakumbuka wasi kadhaa job wali come through. Uh-huh. Kina Ed, wewe, Charlie Slim. Kanguruwe, Buda, yeah. Na nasende. So hivyo ndio ndi wiki ya maini mekua. Uh-huh. Ilikuwa parting for 2 days in the house. Mm-hmm. And then saa leo ndo tumefika hapa. Hey, Jomi, saa jo after tuachane joki Friday Creatives Garage. Jomi nilifika Juniper. Mm-hmm. Boy wangu jo, Jack Rooster likuwa na throw down something. Alikuwa Jack Rooster, Cream de la Cream, Hypnotica. Hypnotic. Suraj na Eledev walikuwa me throw down something kuna jita Juniper lockdown. Na ilikuwa mad mbaya tulikuwa na mzee Slim huko. Na check. Ili tularukia mbaya. Nakupata. Big shout out kila msee mwenye alitokea. Unaona Kenya tulihata. Kama kawa tuli have a good time. Eh Joe, na kwa hivyo tugongane very soon na throw down kitu kingine na itakuwa The Chemist. Mm-hmm. Inajita Alamod kwa hivyo watch this space tutakushorada ni gani au si. Eh Joe wazito. Na mimi naona tuingie segment yetu ya kwanza ama ni aje anga. Wewe utaanza kutugonga na maristo za kwako ama? Eh naweza piga na kadhaa. Mhm. So risto yangu ya FAO ime happen leo. Uh-huh. Kitu saa 5 hivi. Uh-huh. Kuna mangro alikuwa ameamua kwa madingo. Ameamua kwa madingo. Alafu so kuna vile mandenga walibidi tu wameangusha chini leo. Uh-huh. So Thika Road leo iko inapitika. Mm. Because ilikuwa ni exchange ya firearms between RSA na Magova. Uh-huh. So polisi moja pekee ndiye aliumizwa. Uh-huh. Alipigwa risasi. Ya kifua bata kohosi. Uh-huh. Hawa si wengine ndio waliangushwa. Eh, wale madam tutano. Yeah, 5. Eh, mi story nilisikia tu kupitia na nilisikia tu boyongo kusema yeye leo kuna madingo fulani wamepunguzwa. Nikashangaa wamepunguzwa yani wamemadwa. Lakini sasa nyinyi mnaebi aje? Ona ebi mseka ni dingo anafaa
kupigwa gun ama fe akamanyurie ama bambwe. Check hata I'm sure. Si ati nataka msea apigwe bunde lakini kama msea anatembea na bunde na yeye ndingo sio juu kenye atakwambia unaosikia msea karao moja alipigwa pia risasi yeah. Tu kenye li happen ili happen lakini mimi na agree na Slim say kama msea anaweza piga karao ndenga wewe ni nani so of course manze kusikia msea amedidi aikwangi fiti but unajua lazima pia understand ni ile pato anasema gautumishi kwa wote hapa ndo nakubaliwa na kuchunga kinjaro jo TV imewatupisha mbao ni watu wengi ndo wanashika hizi mandeni kabisa kabisa. Alafu pia kuna riba nyingine leo rengwa nikikam works. Hadi kabla jo uondoke hii story. Mimi nilikuwa nimesikia wale wangu show na ma flying squad. Walikuwa wamesoma juu na squad walikuwa dai corrupt juu banki kwa fulani West. Wakafua tu hivyo hadi kitheka road. Kitheka road. Yeah, jo. Kwa hivyo kuna intelligence pia ya makarao wa Kenya siku kuharass tu ma citizen ya wanafuatilia story au sio? Yeah, kabisa yeah, kabisa. Bobby. Malindi hivi jo kuna kuaga na wasena mamchuma ama uko nyewe muibia nagi. Uko ukiibia utapigwa mob justice. Oh, mob justice ndio kusema. Utarogo. Lakini hata uwezi ibiana. Utaibiana and then utafungwa choo or something. Buda. Kaa kufungwa choo. Buda. Iyo katayo. Katayo. Iyo naoma jo. Kina mgono. Miri sto fulani John likuwa nimesikia John. Hii story John ni story important John. Na pia John ni saddening kiplani. Sinyo wote mnatambua Karura Forest. Mshafika hivyo jo. Ni base jo fine sana ma couples hivi mkienda kujibamba bike riding kanyi ni squad team mnashika tu maboti na mangusu mnafika hivyo tu mnaji nice mbaya. Lakini saa jo kuna angro jo kuna raya jo andai jo kui grab jo yo fore jo andai kujenga. Ukichekio outline jo hiyo ni base wanadai kusanya jo. Wame set aside about 25 acres manze ya Karura hapo katikati wanataka kujenga a 5-star hotel project. Manze na hiyo story jo misi feel kani kitu ya maana sana. Actually kitu ilinipiga na shock because siku anajua nani Kafi ndiye alikuja akanieleza ni aje Willis manzejo kuna wasee wanataka kusanya Karura na kuna vile manzejo Willis uwe at least usinyamaze. Talk out and speak. Unajua manze since hii story ime drop jo kuna kwa na wasame fuatilia. Nashukuru sana manze mheshimiwa Wahungu jo ame come through. Amesema in terms of environment manze hiyo hawajakubali hiyo plan. Lakini bado wasa wakanjwa jaongea, wasa wa National Forest bado hawajaongea. So manze kama mko hapo nje no manze mimi nashukuru ni kitu bigi sana. Juu manze wakitoa Karura kuna mabaki nini mtaani. Actually pia naweza taka ku thank Team Willis pale kwenye Twitter. At least tulisukuma hiyo kitu mpaka sauti yetu ikasikika. Wazi. Lakini si nyinyi peke yenu mlisukuma juu nakumbuka Karura jo ilikuwa na dai kusanywa jo tena kitambo gavajo. Kuna venye jo kuna wasa walikuwa dai ku grab hivi lakini kuna madhe fulani ujitoangare madhai. Madhe siko tunamcheki kwa mbulu tukiwa alesa yani anapigwa jo anakatwa. Jua hii forejo. Sasa kata forward tu unajua hapa hivi vitu. Kwa hivyo tusikubali angro. Tusitrendishe tu ma sex tape za cream huko. Pia hii story. Au sio jo? Kabisa. Lazima tujengane pia au sio? Naye na wase pia walikuwa wanatoa tu tumonitoa hapo tu comments. Nili screenshot kadhaa kama unaweza tusomea angro. Huyo Catherine alikuwa daiaje. Catherine anadai the government would won't do anything. It is responsible for the illegal allocation, but we can and we will. Hai Buda, Rusungu imekata. Rusungu imekua. Imekata. Sasa ni isome swiftly. Swiftly. The government won't do anything. It is responsible for the illegal allocation, but we can and we will. Yani, inamaanisha, Gava, haita saidia hii story juu. Ki plani tu hiyo tu ndio ime allocate hiyo land kwa wasa wandai kujenga. So sisi tu ndio tu stand up jo na tu dai change au sio tukua raise story au sio kweli. Jo story gani ingine umechekicheki angro? Angro sasa hii leo ilikuwa rengwa. Kuna jamaa rengoni asubuhi. Asubuhi. Ime reverse watu. Reverse ushenio. So kuna mother na alikuwa amemarika na bwana yake alikuwa anafanya wax nje. So nje as in ni jamaa
anaendaga East Africa na hizi malori za transist goods. So mama nika alikuwa na matast task hivi una get. Githinya kuu ilikuwa juu sana. Ilikuwa zimepass. So kuna vile ilibidi atafute usaidizi kidogo. Lakini pale faster kidogo wakakuwa mamsi. Na ilikuwa aibu mbaya sana. Tofala. Story moja, story ati ni wapi area gani? Ni hapa Ambo. Hapa Ambo seli. Nili hapa. Walikuwa mwana na mzaya akakuja. Ni ukweli. Yeye anaitwa Pata hiyo. Yeye kuna mali. Nile picha ziko but tumesema picha zisiekwe. Picha zisiekwe. Mjamaa. Hey, story ni super glue. So mimi niko nauliza. Tumeikuwa na hata hii talk pale kwenye gardens tukufulani tukisema hii mambo na uchawi. Kumbuka kuna hata Jemol kuna sema ukiamini ndio itakubamba. So mimi nadhani msekoni alikuwa anaamini ama alikuwa anasikia utamu. Mimi story uchawi sijui jo. Labda tuulize Bobby jo ametusho jo. Huko mjini jo. Chapia hii story tujue ni aje. Uchawi is very mean. Hiyo story inaweza happen na inaweza kwa maana. Let's see mara ya kwanza mnaona it sounds big show. I believe it happened, so yeah. Keep up. Okay, wewe mzee Frankie, sema ungekuwa kwa hiyo scenario. Yeah, yes, it happened. Yeah, tuanze tu hapo. Yes, it happened. Eh, buda, Jose, stories zako ni muenda, sijui umezitoa area gani. Lakini zimechizi slim bijo. Sijui kama kuna story umepitia hivi. Kwanza mimi jana nilipigiwa story na neighbor wangu, aliniambia manze. Ati yame acha kuva weave, eh? Kuva weave. Yole farasi. Ati kwa sababu kuna dem flani, aliuziwa weave. Ilikuwa na zinaitu aji maya za maspider. Sa jua ile, inaitu aje, jua ile... Yo moto, Zihatch moto. Sa alikuwa naenda hosi, kichwe na muuma, nasike uchungu, but awajui ni nini, man. Na alipass jua yo story, man. Yeah, that's so wrong. So chungeni sana madem. Mnaeka yo staff, very by Brazilian. Usinunue second hand. Simbi, paza venye umechocha hapo kirasi. Wachoche pia, manze wache tu nywele imeba. Kaya tu hivo, si lazima kaya kila milam. Ama wakua na nywele kaa Bobby. Inywele ngumu tunaipenda, mse, usishtuke sana. By the nywele natural tu iko BA. Iko tu BA. Ya jo, iko BA, jo, tuja kuwara. Squeeze mbaka ati dance style, ni dema kiinama, boy, natuwa hiyo wiki. Hiyo ni wivu sasa ma wivu. Mimi hata simezee. Alafu Joe, sasa tukimalizia Joe, unajua hadi nyinyi story mnaweza kuwa mmesikia. Mimi mko mmesikia UG Joe wako na ma election za kwanza. Yeah, kabisa. Alafu mum jamezi. Unachikia hapo M7 ali declare wa winner despite my issues na my tensions yani. Na ali tweet. Ali tweet first of all after ku win. Na hii tweet ndai quote. Alisema. Ndaisema hata na Sheng. Sema na Sheng. Tweet na Sheng. Ali tweet na Ngoso lakini ndaisema na Sheng. Basi wewe utaikuwa. Alidaisha ni aje? Mtoto anaweza cheza na nyonyo ya mama yake. Lakini haezi cheza na mapumbu za buda. Hivyo ndio alidai. I think Africa tu Africa haezi lead wana mse softy. Yeah. Na sipo mse. Unajua. Lakini hata hivyo pia bwana unye. Ngoja hadi kabla tufike kwa bwana unye. Um guys unajua amekuwa hapo kwa hiyo kiti for how long? Jamaa amekuwa 87. Amekuwa hapo na jamaa hadi aku electi wago in. Jamaa alikuwa alichukua kana wao gorilla yani, wa magorilla wa jamaa lingeaga hiyo design. Kuna best yangu, acha nikushow story manze, nataka kugotea best yangu Pauline John. Nilikuwa naye manze, tumenego naye mbaya jo, ni mse wa Uganda, so hata pia alikuwa ananiambia first of all venye alizima internet jo, wase ku reach out ni diambo jo, but alikuwa ananiambia umse as much as wasana blanda na venye ame lead for a while. Watu ye opinion yake ni watu wa Uganda ndo ameshindwa kuchange, kwa sababu umse ukipitia rule yake ame change over the years, amebadilika, amedo vitu mob sana, but ni kani hao watu wenyewe wajache. Miss Dani. Hatujakataa jamaa amedo star. Lakini sikia time yake imeisha, amekuwa hapo for too long yani, unaona gani? Sasa wengine alafu amechapa moi chini. Tulia mse, hawezi vunja opposition leader mse. Yeah. Hawezi umse for 8 days
kabla hata kura ianze amekuwa ameshikwa saini mara 4 manze wakimu wana yani anashikwa mpaka siku ya election ametoka kwa vote anaenda tu amenaso kuna hakuna usofti hapa dictatorship kuna venye mnasema kulikuwa na fujo fulani involved hapo jo hata pia mimi nimecheki kwa uja check hizo mavida manze niko sure jo tutafuatilia story wglive.tv jo tunafuatilia venye Uganda kunaenda jo pitia ucheki Kenya ina happen kwa uja scare ifo jo love sack tu ingine jo ni saa our guy Muigai hapa alijitolea ni akam congratulate na ende alikuwa fao in the world nilikuwa na tap tv yeah, bi jo nikapata hiyo post lakini mimi naweza daisha tu hivi na ndasema tu vile opinions za wasi wengi zilikuwa opinion yangu ni moja bwana unyee angesema mimi kama Uhuru Muigai Kenyatta nina congratulate si useme as Kenya yeah, yeah, yeah. You know unajua mimi sijadai I'm only die check it as in mimi nyata siwezi ongea juu ya unye acha ni tuacha niache hapo echo echo guy my guy acha ishi hapa au sio kabisa jamaa yep. Tukisonga gambele ulikuwa umesema lo Sheng Ignition jo kuna venye unatu mazuri mazuri hivi lo Sheng Ignition iko na kama mazuri kiasi na teaching kidogo ni nini na ka history hapo lakini kabla hiyo jo tumesikia Bobby anatoka Malindi Slimbi umesema hood ni gani get the main raise or get the why 145 representing kafue mse unajua ejo sasa mimi na dem nigonge jo na Sheng wa tu moja moja hiyo mtaa yenu ya vitu common yani nikikam mtaa yenu yani kitu ni dai ku get hivyo mtaa yani sitasumbuka sana nikitoa tu kishengo kimoja wasomaji wangu watajua jamani mzoa huko hiyo sasa umenipa task ni mob lakini nilgonge basi tu na moja any moja any mimi najua moja tu tulikuwa tunaambiwa tukiwa wa junior tukisikia makocha wakibonga wanabonga juu ya jenjeka yani jenjeka yani sana tu jenjeka yani jenjeka ni majua kuna majenjeka yani mtaa yetu ilikuwa inaitwa Oseska unaona ejo Bobby utadugonga na Malindi ama so ya Malindi is not high tech tutaki high tech sana go easy on you guys so kuna we used to call it bomb that's weird I don't know if it's too obvious ni le bomb ni le kubwa ama ama pezo ndogo ile lethal na kasmol iko less na cocaine Hey Joe, sijadi nilikuwa na yeye nilikuwa na msee fulani alikuwa ananichapia hiyo kwani ta bomu. Bomu. Eh bomu. Eh seti bomu basi. Una blow up. Hey. Angro, utatu educate ama sasa. Mimi kwanza before dictionary. Before hata niingie kwenye Sheng Ignition. Lazima uwe kila siku na kuchapa na kasheng wa moja hapo. So Sheng wa dia leo manzeni wa denga. Wadenga ni bado inakatu hiyo wadenga ni makarao man in blue ni madenga madenga hiyo ni shenga piwa wadenga actually si watu tunafanya research na wadenga inatoka Eastlands yeah Eastland ni massive ni massive lakini huko ndo tuliget hizi watu wakati tunafanya research zetu so meaning yake ni police officer na ukitaka kuuse unasema wadenga wana come the police are coming synonyms zake ni kanja ko ponyi vedi karao danza ponyi ni shenga kimboa sinya kobonje gagova Hii antonyms ni nini hapa? Pedi. Hii ni nini? Hebu soma. Antonyms. Inamaanisha nini hiyo antonyms? Pedi. Yaani kitu ina relate nayo in a different way. Sasa pedi na karao wana relate ama? Jumi pedi inajua. Ina relate na karao. Ina relate on a different. Lakini manze umenikumbusha ponyi. Ponyi ni shenga ya kimbota sana. Hiyo hata kukaangu anasemaga hiyo. Masinya ama 999 utumishi kwa wote manze so tukimove on man mtu wangu jo leo tunabongea story na kwenye Sheng Ignition tunabongea story na ndevu na za mabia zangu ni smart ndevu fresh so kuna ura ya anaitwa Langset Atentuaje? Langset. Huyo ni mjaka. Anatoka Norway. Na alizaliwa 1846. Ah, mjaka mse. 1846. Na huyu raia
alikuwa na the longest beard ambayo ilimuua. Ndio hii hadi ameikunja ile zani. Alikanyaga kadunda. Alikanyaga. Unajua huwa agro nini? Shingo. Yeye ilimada. Na wanasema alikuwa msee, alikuwa na passion za vitu mwao, but ndevu yake ndiye alikuwa na passion nao. Msee, unaona hiyo ndevu. Msee ndevu mbaya. Anaweza kundevu. So Angro, wewe unachikije? Wewe una yebi design yako kuwa na mavunde bwakubwa ku ama kales nini nini? Swag yako inakubaliana na gani? Mimi. Yeah. Ah, mimi si mtu ndevu ndevu. Yeah. Labda ni jua sijakuja kibao. Lakini bado zina mimi. Yeah, mali tu niko. Ah, mimi siwezi siwezi. Niko tu alright mimi. Yeah. Mimi. Ah, so una check zinakaa. Unataka zikuje hadi huko. Pia style kamrasa, unajua. Vitu pretty boy. Mzee mwenye glucose bana. Mimi hata sioni hata kamoja bana. Inakaa miko iko nini? Iko under construction. Hizo ni nyasi. Acha hizo. Unajua mzee. Okay, nasema tunatumia example. Mzee wakakata kichwa. Wapate kichwa peke yake na mwili umetorokeshwa. Wakipeleka moja ile imetorokeshwa. Nani? Kwa nini? Si mbaya mbaya lakini. Nini kipeleka? Ni maoni ya Willis. Si ukipeleka kichwa moja juu hakuna mwili. Atawekwa side gani si ya madem? Juu kwa mtu nyasi. Bana. Bobby unaonaje story? No comment. Acha long says ndio. No comment. Acha ni story. Lakini kuna mtu hapo amesema madem. Madem wa Kenya nakumbuka kuna dem fulani mimi na wana Slim jo tumeenda gig fulani ya Sauti Sol. Na kabla hadi tuende tuko tumebonga na Slim tunasema eh ukapeleka Joms poa kwako gig ya Sauti Sol. Wewe ndio umempea hiyo umemshikia mae. Alafu pale BN jo ako huko juu jo ametoa shirt. Anasema can I have some single ladies volunteer? Wakama hapa hivi, kato wakiko pete. Ndiyo hawa wanafika, wanafika. Na tulikuwa jo na yoke tuili happen, tukawacheki jo, tunaona wa. Na wakona maboyz. Eh jo. Ami baidhu kishia uishie. Nikama hivi, nikama hivi. Mina kumbuka pia gig fulani nilienda. Jamal kwa mebeba demi yaki hapa so that dem aone kwa stage. Na dem, senye ule, senye artista na perform, dem alikuwa tu, yeah! Buda. Lakini hiyo gig ilikuwa tu alright jo. Hiyo ni sawa tu, wa scream tu akiwa huko juu. Aha. Bado either way watakuwa ni atamuona. Jibambe tu hapo ni meme na yeye. Lakini kwa sio nyoa wakuweza kutokelezea jo hiyo gig jo kuna kavida sana nini tu. Hebu kayebi tu check menzi kwa zimetura rukia hapo red carpet. Kama red carpet. Zimetura rukia. Kama. Kankang, yo, what a guan, good people, yo. We live and direct, yo, coming to you from the Ngong Race Course. Live and die in Africa, yo, South is all in the building. I'm gonna mash it up. You're gonna be dropping us later. Yeah, what can we expect? And I got like a surprise about kidogo kidogo. Surprise just a bit. But you know some Afro tunes, because you know, sure. It's all about living and dying in Africa today. You know, hashtag live and die in Africa. I wanna be rich. I wanna be famous. I wanna have lots and lots of money. Soar above the clouds. I wanna be free. Like Nelson Mandela. Stand tall like a pyramid. So courageous. No place I'd rather be. Oh na na na, oh na na na. There's no place I'd rather be. Oh na na na. Live and die in Africa. Ilikuwa hiyo design. Kwanza hata sana nasikia vizii. Uliwata. Ilikuwa lit hiyo design. Unajua 14th ilikuwa kwa 31st. Lakini ilikuwa fine Joe au ma homies Joe walipurona nice show yani. Wase walibambika yani ilikuwa ni yani concert imetii yani. Ah manze nimeona that is some lively stuff yani unajua nikicheki Kenya tukidu stuff kaa hiyo sasa tunaanza ku upgrade unajua wasabi wanafaa kudu stuff kaa hizo alafu jo kitu kingine jo hiyo day kwa hiyo gig yani walikuwa na play tuma African yani
hawaku play ngoma nyingine, walicheza tu ma Kenyan African. Hey, ilikuwa tu ni ku live and and yeah, dine in Africa. Kuishi na kama nyuri ya Afrika. Na ma Angro Joe unachikipia na Dudu finally bong, tuko na na Slim Joe na kumka tulichapia nao katuambia mali wako Joe au anakakulia fine Joe. Na wakatuambia mabuda mchangamke pia nyinyi mkakuli. Hiyo kukakulia ndio form. Na picha walipost juzi TBT manzi kana walikuwa wamebeat. Eh Joe. Wakadesha hakuna msuku wa ugly, you just broke. Nikakiru una. Nikakiru una. Eh Joe, tuko kwa story ya Kakiru mjamaa Joe. Tuko tunachapia na Joe Friday unanichapia kuna kiklot line hivi hivi. Manze. Story mingi hivi zina come up. Yeah. Watagua na hizo mradi. Manze, so clothing line itwa Red Ink. Ilianzishwa na boy flana itwa Small Rat. As in Yano, lakini itwa Small Rat. Small Rat. Yeah, end of the brains to it, yani. So tulipatna hapa, yani inaitwa Red Ink, ni some nice stuff, yani. Ndio hizo, unacheki. Zimekubali. Ewe dem ni msaa, wewe ni nani? Amekubali pia yeye. Alafu mna make nini hivi, mamatelas gani ziko? Hoodie, bag, pants ndio hizo. Kuna ma kuna nini zingine? Kuna vitu mob za kama kuna ma robe, make towels, socks, slip ons, yani kila kitu tu, yani Red Ink taking over. Alafu zinacheza mangapi hivi kai hoodie? Hoodie inacheza 1500. 15. Be fine, be nzuri. And it's 100% cotton. It's heavy. It's unique. Bebe endelea kwa show. Joe ni mali imeti. Yeah, as in ni kitu inakaa international na Kenyan, so international. Acha ni kana zauliza Joe, nini imeku inspire Joe move from Kenya ulikuwa na do in terms of the arts to fashion? Bado na do, unajua mimi na do hip hop, unaona? Na hip hop kwangu ni ku DJ, hip hop kwangu ni ku spit, na hip hop kwangu ni kudunga, unaona? Hip hop ni everything, yani all round. So sijamu ningekuwa nimefungua branch nyingine. Sasa nimefungua tu branch nyingine into this entertainment lifestyle thing. Yeah. Tuko story ya mabranch jo. Yeah. Una mabranch kangapi hivi juu? Wasekadao njoo ni DJ, uniambi una rogaga, fashion ndio hiyo. Mabranch ni ngapi hivi sasa? Branch so far ni hiyo kroga. Na ku DJ na Red Ink ime come to juzi, so ndo tuna work on Red Ink, yani. So yeah, as a whole, yani. So far, yeah, all that is in it. Bado ni comedian. Bado ni comedian. Bado talented. Wende na ningi tu mimi mfani. Na ni chef bado. Hiyo na kweli. Afu mzito. Nikitaka kuwai easy cladi, ku reach haraka ama msana za ghetto wapi? Anaweza buy wapi? Kuna free delivery in the CBD. CBD. Na kuna tuko na Phoenix Empire Instagram. Kuna ma contacts hapo unaweza get. Una halo tu, una make to order na una immediately, yani unaletewa, yani. Eto. Alafu jo tuko story ya ma branch mjamaa. Ni branch gani jo ulianza nayo? Ni gani ulifungua nayo? Nilianza na kuroga funny thing 2007. But nilikuwa mshy, naweza sema nilikuwa mshy, so nilijificha na ku DJ, unaona. Na bado pia nilikuwa mnoma kwa DJ, as in God alinibless, yani unajua. So nilikuwa na DJ, but most of the time kama umenifollow, yani unaweza jua mimi ushinda kwa studio, yani sana, unaona. So studio nilikuwa naandika tu most of the hooks za maniga wangu, yani unaona. So ikafika December nikaona na push tu wasee, nikisahau mimi ndio the star, unaona. Yeah, yeah. So nika decide yani ku go for it for myself, yani na vitu zikafunguka, unaona. After that, na kabla hadi uanze ku DJ, ulikuwa record hivi ngoma hata moja kabla? Nilikuwa na ngoma kasi tano msee. Tulikuwa group. Tulikuwa tunajiita Fresh Boys. Fresh Boys. Tukajiita sijui The Shones, unajua watu wetu. Franky Joe. Na bado mko pamoja? Kama group? Kama group. Zee, Ted alishia maju. Freeze alifreeze. So sai niko na team. T-Dex. T-Dex ni studio yetu ya Antoine. Bo wangu walitoka Mayu, so kuna venye tulipatna up. So kuna matracks na kam, kuna ma videos na kam. Nimework na wase wengi, nimework na Kevo K-Force, nimework na Papa Don, nimework na Plan B.
yani Omar Classic kibao ndio yani mali na kuma shine like venye nimesema tu nilikuwa nimesahau yani spotlight ni mimi unaona uh-huh. Yeah. Na hiyo hiyo saa zingine as in maboy wanafaa kujua tukigrow yeah. Tukigrow unajua tuko na ile unit ya ubeshte eh? Yeah, yeah. But kama muendi mahali hiyo ubeshte isaidi heri mpatane tu mbele unajua kweli na like manze a few of the tracks mazome nipatia tuambie kiasi kuhusu hii mixtape jo na venye tulilink jo venye jema amesema jo ulitugusia vitu kiasi mazo ka mention that manze clothing line iko fiti sai manze ka tune kana kama hivi manze nini liku inspire yani tuanze tu hapo kurudi back to do music yeah. Cause nilikuwa na fight for Kenyan music but si fight for my own music uh-huh. Na mimi naweza do two stuff so niliona ni do uh-huh. This is it as in hakuna kitu kingine mse ni me entertainment ndio hiyo man awesome so hiyo na appreciate man alafu jamaa mimi najua umekuwa na grind joko entertainment biz jo najui ni mradi lazima tuulize yani juu na bado una keep going yani ina make do yani juu ingekuwa make do ungekuwa labda usha give up yani lakini inakaka kitu yani kaku keep going yani easy come uh-huh. Easy goes uh-huh. But sasa hiyo ilikuwa kitambo mm-hmm. So sasa hiyo unaona sasa hiyo yenye inakaa inatumiwa poa mm-hmm. So seriously mind grind nilianza kitambo siwezi uh-huh. Give up unajua mimi sikuita mimi nda fight man mimi ni lion uh-huh. Kazo simba zilikuwa huko Lang'ata anga ulisikia ma simba kwanza zilikuwa zimepatikana hiyo wing acha kwanza nikuchapie story niliona uh-huh. Na nilikuwa naambiwa na anguru wangu kuna jamaa mlalisikia tu simba ziko huko uh-huh. Alambia fame wake ni aje baby leo mimi sikuji sikuji mimi nakuja mimi nakuja on Monday fame yake akamwambia hata mimi nimeogopa acha niende nimeamua tu na nilale kwa mdosi akamwambia nimekupea dakika 10 tupotane kwa nyumba yeah, so yeah. But I think uh-huh. Your story ya simba pia hope ikuuma mtu ama iku source MC. Nasikia kadhaa zilipatikana. Sijui kama zote zilipatikana lakini nasikia kadhaa zilipatikana. Bana zinafaa kwa zimepatikana eh. Uh-huh. But manze mimi nataka sijui kama nafeel aje nataka kukuuliza manze before to move about mixtape. Swali mbili eh. Mm. Swali ya kwanza jo ina drop when? Mixtape ina drop. Ilikuwa nafaa ku drop Friday uh-huh. But nime postpone uh-huh. Juu nataka ku drop hapa hivi uh-huh. Scratch and uh-huh. All that so try nice. Drop next Friday. Week uh-huh. First week of March first yes. Friday uh-huh. First ya March to uh-huh. Drop mixtape inaitwa Kill Zone hiyo ni first manze wewe me of course natakwambia kila mtu manze Jeshia Sheng Talk Jeshia what's good tutawapatia ma sneak peek si kabisa uh-huh. Unajua but hey, kama unajua ushasikia kama unataka kujua time ta drop make sure me link up na up to scratch hiyo uh-huh. Ni kitu na appreciate sana in terms of manze we kuchangia Kenyan music sai unadhani tumefika wapi Kenyan music Kenyan music ina grow kuna wasee wana put in work uh-huh. wasee as in sign as a tune in to homeboys nisikie some Kenyan trap music uh-huh. Mimi na do trap na do hip hop uh-huh. As a tune capital nisikie Kenyan trap uh-huh. Niende YouTube nione views views amazing 100,000 views unaona sasa I think tuna grow na tunaanza ku acceptiwa as Kenyan rappers unaona thing is ni artist wa do quality chakini quality mm-hmm. A good music man mm-hmm. Do beat itabamba wase beat kibom mse umeslag miacha mse bobi umesikize yo mixtape yeah I'm the number one fan hey iko aje hebu tu be honest iko aje it's different today here eh? As in hata what he's rapping about it's uh-huh. Not just about but it, same, I don't know yeah uh-huh. All the same old shit uh-huh. Uh-huh. So it's lit. And I'm not so just saying this cuz uh-huh. My boyfriend. Uh-huh. Hey. Ejo, wewe basi. Na mko nayo? Eh, niko nayo jo. Lakini hadi kabla utuguzishie mjamaa, mimi kuna video hapa fulani ya Daini. Ni share hapa na Raia. Na hii video tulipatana tu ofe tukakama hapo na hii idea tu shoot juu. Ni kitu tumekuwa tukicheki mjamaa. Mimi nimekuwa tuki go out tu mimi niko tu maongoloza kwangu. So niko mu observant mbaya. So unajua tu ukiwa tu hiyo unakuwa tu una observe kila kitu. Ya. Rada. So mimi nimekuwa nikini yani vitu kadhaa nime observe jo. Ni Kenya jo utapata kuna racial discrimination na inatoka jo kwa wa Kenya jo manze. Na hiki tu jo mimi niliput to test jo kwa geti yetu ya hapa ofe. Ukikaa mna boda jo ama uchuje huku kwari hapo kwa geti unasema wewe shuka boda ukanyage tembea hivyo. De fulani sana nimekaa mna msupwa wangu jo. Eh alikuwa gapo eh wachel tufungulia gate akatupigia di salute na akaacha tuingie nikaona wewe mjamani wa hizo haina ile alafu Saturday fulani bado tuko event
tuko mimi na Slim Joe tumekai wing, super amekai wing na msupa mwingine. Edem fulani amekaa, sijui alikuwa ni waiter ama ni nani. Akakama, akatucheki, akaturuka, akaenda home super, akamshow yo. We have some free cocktails over there. If you feel like, you can join. Eh, you can join. Eh, alafu akatucheki, akatuambia, pia nyi, pia nyi. yani uwe ni second priority. Eh, jom jamaa. Na kitu sasa liko nanishukishia, yani naona, ani wa Kenya, yani wana kiss ass jokwa. Wana kiss ass kwa wase, jo unashanga mjama, jo kolu, wewe, kolu umejibebaje. Na sando tulikam, tuka meet up, jo tukashutaka ka video. Desa, ebuka check-in tu muone kako aje. Why? Aha, vipi mkubwa, vipi mkubwa. Hey, budo, unaenda wapi? Unaingiaje hapa nikani cha madhako? Check you say. Nimetoka sahi Tala Kangundo. Hey. Eh, kuna venye kulikuwa na accident fulani hivi, kuna msiwa mkoko sijui amechotwa na nini, road imefungwa. Hey. Bla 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 mingi but eh, shout out to wase wote wa Nduthi. Huyo mnigango anaitwa Musiox. Tumekaa mtuki Formula 1 tu hapa. Wanasemanga Mr. Nduthi man, Mr. taking you where you require. Ndio hiyo. Shida za third world though. Siku hizi tumezijua, tumezihepa. Eh, jo mjamaa jo kabla ukam, jo tulikuwa naye Friday jo sinimbia kituguzishia jo. Mazuri mazuri. Mix step ilikuwa kikolitu mbaya. Ajima sana. Hey. Asiku kuchocha mbaya. Hey. Hey, hivyo ndo una feel manze ni angushe kimoja watu watambua. Why not? Waguse na kawani. Manze, Mr. Slimbi hapa kabla turudi aliniambia ni lazima ni angushe kitu inakaka hivi yani. Wacha nicheki. Hii inanibamba personally. Mtaani. Mtaani sasa inanibamba. Hata kama ulisikia manze interview kibonga. Uh-huh. Tuambie kiasi kuhusu wingo wa majo ikikaminjo. Mbona mtaani? Yeah, mtaani. Aha. Si wewe ukipigiwa simu. Hey, unahoga tu mtaani. Mtaani. Eh manzi, naweza kama na mashore? Mtaani. Naweza kama na mizinga? Mtaani. Nasikia uko na G-bag? Mtaani. Unya se to rock nice stuff. Kako pale nje SK form. Eh man. Form zote zoanza mtaani au sio? Zee. Ini anthem ya ndi wiki mimi na check it say. Mtaani. Mtaani. Hebu ni pump up. Hebu tutana hapo uko wapi? Alafu una dab mse on it. Alafu kuna hii pia manze mimi nililike. Of course beats original manze concept ya mixtape but nataka pia manze ubonge na wase kiasi tu kuhusu hizi ngoma. Ndio kwanza mixtape ina ngoma ngapi? Mixtape ina ngoma 13. Ngoma 13. Eh, as in tracks ni 13. Intro, outro, alafu hizo zingine. Alafu venye umezipanga ni in any order ama tu umezipanga tu yani? Hiyo ni kazi ya computer basi IT gig mse. Sasa utaipanga mtaani depende. Sikiza zote wewe usiende kutafuta namba nini sikiza. Sikia tu mixtape. Aha. Ni trap mse utatana hapo. Yeah. Hey, unajua ngoma 13 najua kuzime zote ilikuwa experience it take how long? Tulifanya 2 December. Aha. Alafu hizo zingine zote tulimaliza January. Aha. Umeko ulisema una studio gani? TDX. Producer ni nani? Producer ni Antoine lakini nimefanya na Antoine, nikafanya na A-World. Aha. Nikafanya na Kacha Freeman. Kacha Freeman ni boy wangu tulisoma naye SA. So pia yeye unitumia mabeat. Na hizo zingine nimefanya na Antoine. Ejo, even unafaja na studio iko located wapi? Sijui kama mbonga hizi vitu na wasi wanaweza access aje pia majama wanadhani wako fiti. Studio iko South B. Aha. Na tuko at affordable prices. Tuna shoot for like 25 na quality msiko. Mavidama. Hiyo ni recording session kwa studio ni 25 na ukikam kwa studio tunaku document yani tufanye tu yani. So ukikam studio sija tunakam kuban.
When you come studio, utaban, yes, lakini lazima upo rinwa. Muhimu sana. Alafu jo hiyo mixtape mjamaa. Ama acha kwanza mzee Bobby. Ni ngoma gani? Niambie tu ngoma moja yenye yani wewe imekubamba kabisa. Kwa mixtape. Well, that's a hard question. Lakini na basi niambie tatu. Kuna lit. Lit. Kuna grinding for this. Grinding for this. Na trapping night town. Aha. Yeah. Frank, umezisikia na hupo nazo zote. Au sio? Jo alafu mzito, slim, slim B na Charlie Slim. Inakuaje? Lazima niseme ama tikolabo hivi ama sisi tukiona ni kuja kuna ma freestyle tuko nasema umesikia nimeulizaje studio iko wapi hiyo nyingine nyingine tutajua lembe haina noma tunajua kazi lazima tufanye tu kazi sisi wote pamoja unity brings us together jamaa slim unajua wewe kila mahali unaendaga jo na jogo pia ni msetu uko observe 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 uko kangundo rada huko ni gani umechukua sana wasanii hivi wako rada wicho huko jo mimi acha sijui nitakuwa yapi mimi nime go deep msana tumeshoot kitu na Kelo by the way tumepata tu yani mayuti design zote tukaanza kuuliza nyoo wasee mnavotia garani speaking of which tunaduki tunaitwa kura moja tuko tumechanua maraya hii tunaambia wasee kama una vote msee kuna the power of one vote so mimi nilikuwa try kubanja na wasee huko John sikia form ni gani wananiambia joti MP alituletea tu unga ya ugali last nini wasee kam vote like buda na development hii road wananiambia azii huo msee wanamngoja next year ataleta magoodies ati wasee wamvotie so inabidi tuende tuchanue wasizo maere. Ejo sana friend wa chanulio. Itabidi mba. Rosafi manze pia na shukui na happen mtaa yangu manze Lumumba Drive Joy liko ufanya yo kitu kitambo sana bana. Tunakucheki. Manze. Utolola. Mi leo jo Londo nimeenda kuchukua kura. Aha. Ejo nimechukua leo jo na ijakuwa ni process yani imenibamba sana juu nimefika hapo au madem ni mwaelo walikuwa ni waroro wawili. Nikawa mechomua na hiyo jua sana yani nikawa wamekuwa hapo for so long lakini jo walikuwa na ma attitude jo. Huwa madam venye alikuwa ananibongesha tuliko yani ushaiti yani anambia eka vidole ine hapo eka zingine lakini change ka attitude mjamwambia dini nilikuwa nimwambia wachana nayo ka John ni history yote wewe wachana John just speaking of change naweza panata kuuliza Slim B wewe ni change gani unaweza taka kucheki musical industry hasa hapa Kenya maybe unaweza penda kuona kitu imebadilika ni nini more airplay mimi hiyo tunasema more airplay from local every as every kutoka kwa zi series juu kuna siku nilikutana na best yangu yo edit my movies na hiyo ni game movies zenye au do manze na nice ni vitu fresh sana yani kuna ma series kuna series niliona episode mpaka 4 akaniambia hizo zingine wacha tu try to get our way yani but ni content ni kitu tuna relate nayo sasa hizi but la sawa kushinda wanacheza hizi matelemundo man manze na sijui manaija manze tupewe chance wanasema ti youth unajua wamesota nini youth tumesota kwa sababu talent sai Kenya wanafaa ku accept manze people are going to that talent things ndio so wanasema ti 40% of the youth are like chop na kuna wanataka kuwa business as entrepreneurs na ku follow their talents unacheki ball same thing unajua wasee wazi penya through ball manze na kuna wasee huko nje wanacheza ball siseme tu as in kugero pia huko kwa mabab sorry huko kwa mabab unajua ni passion huko kwa baba as in kama babs baba yani pia kuna wasee wako na hiyo talent kuna watu yani wamepeleka kuwacheze but our get your limelight ndio unapata Origi anachezea inaitwaje Origi sasa yako Liverpool unasikia unako Liverpool kuna boy fulani Ocheng manzi amejoin Super Bowl amejoin nini na NFL amesigniwa Josova mavijana na tuko nayo tuko nayo sasa gava yetu i accept that si kila mtu anataka kwenda Daru ama kuva time see unaona anyway, nakupata mzee. Ita yake si yote tunajua si time. Anyways, manze na hiyo story ni poa sana tu umeibroaden hivyo si ngoma pekee si film pekee ni ma arts zote tukizi include jo. Na mimi nataka pia ku chant down wale wasejoa huko hapo juu kiasi yake jo wanakakulia mzee. Jo mwache time imeisha unacheki tu ma best wetu wenye tuli grow up nao ndio sasa wana get job kwa radio station kwa ma TV. Hiyo era ya hawa see imeisha. Same time tu ukiangalia hii ni history inajirudia. Kina Nameless walikuwa our age na kina Isa wakikama na wakishikilia
Sasa sasa sisi tuishikilia na ujanja, unaona hatutaimada. Tuchezi na. Tukimalizia mzito wasi wanaweza get wapi mixtape online, wanaweza kufollow wapi? Mixtape utaipata Audiomack, utapata .pif, na iTunes. Alafu unaweza ni follow at DJ Slim B for 20 Instagram, at DJ Slim B for 20 Twitter. DJ Slim B Kenya, SoundCloud na gani ngine DJ Slim B Facebook. Wazi wazi. Basically DJ Slim B. Kila mahali. Yani ine mbao 420 juu ya kibanda ya nyanya tumenyanya. Oh, sio. Yeah. Wewe Bobby unadaiwa ku follow wa ku add ama zi? I Bobby by that show do. Well, mimi ni freelance mostly, but niko na agency ya Bloom. It's called Bloom Agency. Ni ya pretty girls, super, so I hire them for non-sexual reasons. Boss lady. For like expos, kani expos unataka madame, kama ni ashas, kama ni ma meetings, ma photo shoots, branding, na ma photo shoots. I know all the pretty girls. I'm the plug. Apart apart from them, pretty girls pia kwa hii set. Sijui tunaweza plan to moja pale mungine hapo. Manze ma wana cut wake smile kwa check camera. Ejo. Alafu sawa sawa unaweza kuget wapi online hiyo freelance kam kampu yako. All right, just basically Josie Elkington, J-O-S-I-E Elkington. Facebook, Instagram, or my email. At josiemale2@gmail.com. Was. Na kapia ma pretty girls wanaweza apply ama ndo ndaga kuwa kuwa kuwa. No, no, wana apply by the apply. Mimi ndo nakuanga judge. Sawa, Joha. Sawa, sawa, yetu na hope for hope wata get in touch au sio? Kweli. Tejo. Episode ya ine Frank. Hey, unafilaje tunataka kukaa kill kill mazi. Tuka kill kill jo. Mbizo kitu. Hata nataka kusikia hiyo mixtape. Sijaisikia bado sasa. Gani hiyo mixtape yangu mbona? Acha basi nikudrop. Unajana ndo alikuwa anafikiria jo, unajua sio agusa na ka mix hivi kabla tukafunge. Sio nafikiria nigusie gusie. Watu wazitambue but jume itisha sai. Nasikia manza kijana ako busy this year yani. Twende kazi. Kevo Kefos. Hii track inaitwa Niko Busy, Slim B, Kevo K-Force, na nani tena? Kid the Rapper? Azi. Hiyo tu ni yangu na Kevo K-Force. Aya. Kadhana bado niggas ain't rapping. MCs wanna roga roga too but say nothing. I stay relevant, elephant in the room. Plus I stay elegant, humble never arrogant. MC lado ni star ya zitoshi ongeza aromat. Mini juggernaut, either you know or not. My nigga believe or not on the mic, they know I'm hot. They know you not, you not copy. Jua una copy. Underrated lakini mitani niko celebrated. Conclusion is I'm the shit when niggas debated. Natoka number 9 so I'm ghetto educated. Hood graduated, I'm moving to better things. In my lane I could give a fuck who is king. Nafanya my own thing, you MCs wako fronting. Wanagopa kolabo juu nitaka studio na guillotine. Plus I got a killer team and they don't care about a thing. Yo yo manze, nataka jo tufunge na hiyo, nacha sema ze tusiwagusie yote jo, si ndio? Of course manze tutachikim tape but kuna hii yetu hii, si ndio? Situfunge na hii. Ini sneak peek manze, mimi acha basi niseme jo na gusia kihewa kiasi, lakini make sure umekeep wglive.tv site kwa tuning application na chuko 24 hours buda usilale. Ni hivyo jo. Ah mjama samu nichezee, I'm late. But sindo hiyo buda. Awa ndiyo hiyo. Wazi jo. Public demand. Public demand. Make sure you check the tape. Killzone ina come first match manze, but other than that mimi nimemada basi. Wazi jo. Kai kai, ingoma na kwanga kale hivyo. Nice. I don't give a fuck about your little thing. I'm lit, boss. The studio making hits. I'm never going to stop till I make it to the top. You know I'm lit. Wash up your spliff. Wash up Zango Zime Shikamen. So wash up your ting. Wash up lit. My nigga in the studio making hits.